Kama nilivyosema, niko kwa Azimio la Umoja sababu historia ya baba na historia yangu zinalingana. Uzalendo wake wa kutetea haki za Wakenya bila kuchoka naweza linganisha na vile nimeendelea kutetea Wakenya hata nikiwa sina cheo yoyote. Raila Amolo Odinga amenyimwa kiti ya president mara nyingi, lakini achoki, anaendelea kutetea Wakenya. Alikubali kusema Kibaki tosha. Rais wetu mpendwa ameaga, aliweza kubadilisha Kenya. Raila sasa anasema wale jamii ambayo hawana namna watakuwa wanapatiwa kwa hiyo jamii 6,000 kila mwezi. Ndivyo Mkenya asilale ja. Anasema hospitali, kila mtu atakuwa anaenda hospitali na kupatiwa dawa bila malipo. Anasema ratio mali ya Wakenya itachungwa iwafanyie kazi. Haya yote ni maneno ninaamini, na ndio nimesimama na yeye nikijua ni mzalendo. Tukisema Azimio, mseme inawezekana, sababu inawezekana. Azimio! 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 Tutakubali Raila Amolo Odinga awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hata wale hawajaamini tutaendelea kuwaongeleshea. Hatuna fujo, tunakuja na midomo yetu tukinyenyekea. Ndivyo muweze kuelewa, tuzungumze na dakika ya mwisho tuwe kikapu moja. Tumesema heshima si utumwa. Heshimu mkutano ya mwenzako, umsikilize na usikubali kutumika kama mkono.